Ujumbe unasema neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Neema ya Mungu. Haleluya. Neema ya Mungu. Katika maisha yetu kama Wakristo, wiki hii nimekuwa nikitafakari sana juu ya jambo. Nimegundua mambo mengi ambayo tunayafanya mengi hayafanikiwi ni kwa sababu kuna mambo hatujaelewa. Bwana asifiwe sana. Ufalme wa Mungu tuliomo ndani mwake. Tumo ndani ya ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema kitabu cha Kolosai 1:13 kwamba yeye alituokoa, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tupo ndani ya ufalme wa Mungu, si ndio? Humu kwenye ufalme wa Mungu kila kitu kinafanikiwa kwa sababu ya aina ya ufahamu watu walionao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwenye ufalme wa Mungu tunaendelea mbele. Tunapiga hatua kwa kadri ya viwango vya ufahamu tulivyo navyo kuhusu Mungu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Mambo mengi hayajaendelea au hayajafanikiwa ni kwa sababu haujajua ufanye nini. Na kama haujajua, huwezi kupiga hatua yoyote. Hata tukikuombea, hauwezi kupiga hatua. Ngoja nikufundishe kitu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Agano tulionalo leo la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo ni agano linalofanya kazi chini ya neema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote anaweza akafanikiwa kwenye agano hili la Kristo Yesu kama hajatambua nguvu ya neema ya Mungu. Bwana atusaidie sana. Katika agano la kale kulikuwa na sheria na kanuni ambazo watu ili wafanikiwe walikuwa wanazifuata. Na katika agano hili jipya pia kuna kanuni na sheria ambazo lazima watu wazifuate ili wazifanikiwe. Miongoni mwa jambo la kufahamu ni kufahamu kuhusu nguvu ya neema ya Mungu kwenye maisha yako. Tunapojifunza neema ya Mungu inaanzia pale ambapo sisi tunaokoka. Wangapi tumeokoka? Kama uliokoka usinyoshe. Kama tumeokoka, tunaamini Yesu ni Bwana mkozi wa maisha yetu. Yesu akija leo atakuja kutuchukua. Yaani hatuogopi kwamba Yesu, unajua kuna injili usomeso na huyu anatetemeka kweli. Mungu wangu, sitakuaje? Sisi hatuogopi kwa sababu akija tutaondoka. Wala sivyo sawa? Yasipokuja tutamfuata yeye. Haleluya. Hatuna shida. Sasa neema ya Mungu kwenye maisha yetu inaanza wakati ambao tunampokea Kristo. Maandiko nasema hatujaokolewa kwa sababu ya matendo yetu. Tumeokolewa kwa sababu ya neema. Haleluya. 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 Kilicho tuokoa ni neema ya Mungu iliyofunuliwa katika Kristo Yesu. Ndio maana tuko mahali hapo. Usifikiri umeokoka kwa sababu ulifanyaga matendo fulani mazuri sana, au ulifunga sana, au watu walikuombea sana. Of course ni kweli, lakini walichokuwa wanakuombea, waliomba neema ya Mungu ifunuliwe kwenye maisha yao, kwenye maisha yako. Na maandiko yanasema neema ya Mungu imefunuliwa kwetu, nayo yatufundisha kukataa ubaya wa kila aina. Inahitaji neema ya Mungu ifunuliwe kwenye maisha yako ndio uweze kukutana na Mungu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kama kila mtu ataamua kustruggle ili kukutana na Mungu, hakuna mtu anayekutana naye. Wote. Hakuna hata mmoja anaweza kukutana na Mungu. Hayupo. Kwa Mungu ameamua kujificha nyuma ya neema yake ili kila mtu anapokutana neema ya Mungu anakuwa amekutana na Mungu. Haleluya. Sasa neema kwa lugha nyepesi sana, neema ni upendeleo usiohitaji bidii yako au mchango wako wowote. Kwa maana nyingine, tumeokolewa bila sisi kuchangia chochote. Haleluya. Maandiko nasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee ili kila mwamini asifanye nini? Asipotee. Kila aliupenda, yani aliamua. Alifanya nini? Aliamua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neema ni upendeleo wa kimungu juu ya maisha ya mtu.
Na leo nataka tuitazame neema ya Mungu, namna ambavyo inaweza kumpa mtu hatua kwenye maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Haleluya. Yaani ili wewe uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye watoto, unahitaji neema ya Mungu. Watu wengi wanafikiria eti kwa sababu mimi ninajua mambo haya na haya, basi nitafanikiwa. Sio kweli. Kuna watu kama wewe wanaojua hizo kanuni usijua wewe na wanazifanya vizuri, lakini hawajui kuona mpenyo. Kwa sababu wamekosa kitu kinachoitwa neema. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza la kuona kwamba wokovu tumepata kwa njia ya neema. Lakini pia uhai tulionao ni neema ya Mungu. Sijui kama unaelewa hili jambo. Yaani tumelala, mimi huwa nasemaga hivi, nikilala huwa nakuwa kama nimekufa. Wangapi wanaamini hivyo? Huwa kama wamekufa. Amen. Halafu huwa hujui nini kinatokea yani. Asubuhi tunajikuta umeamka. Nani huwa anajua amelala saa ngapi? Saa 6 dakika 2 nilisinzia. Nani anajua? Hamna anayejua, si ndio? Unajua tu nililala saa 4, lakini wakati exact ambao ulisinzia ukapoteza ufahamu wako ujui. Na unashtuka tu saa 12:30 nimeamka. Na wakati mwingine tunasema tutaona kesho, lakini hatujui kwamba kesho itakuwaje. Kinachotufanya tuendelee kuwa hai kwa sababu ya neema ya Mungu. Sasa neema ya Mungu haipo kwenye maisha yetu bure. Ndio maana Paulo anasema hivi, je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema ya Mungu ni nyingi? Akasema no. Sio kweli. Sio kwa sababu kuna neema ya Mungu basi maisha tutaishi tunavyotaka. Ili neema ya Mungu iendelee kuwa consistent, iendelee kuwa na muendelezo kwenye maisha yetu, siku hadi siku, miaka hadi miaka, kuna mambo lazima tuelewe kwamba neema ya Mungu inafunuliwa kwetu kwa sababu ya hazina ambayo Mungu ameachilia kwenye maisha yetu. Ni kweli kwamba wote tunafanana, lakini wote hatuko sawa. Hivi unaelewa mtu wa Mungu? Wote tumeokolewa kwa neema ya nani? Ya Mungu. Ila jinsi ambavyo neema inajifunua, anapiga hatua kubwa sana kuliko mwingine. Mmoja akawa anaanza kurudi nyuma, mara anaanza uzinzi, mara shirati, mara anatubu. Kuna namna ambavyo neema haimfungukia huyo mtu. Hajaelewa vizuri. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Sasa neema ya Mungu inapofunuka kwenye maisha yetu, jambo la pekee ambayo inafanya huwa inatuondolea au inatufanya tusiutambue tena uwezo wetu tulionao juu ya mambo. Nisikilize, panielewe. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, unaweza kuwa umesoma vizuri, umemaliza, unatafuta kazi ya upati. Unafanya interview upati. Unajua unaweza, na ni wewe mtaalamu kabisa, haupati. Neema ya Mungu itakapofunuliwa, utapata kazi katika hali ambayo huelewi ulipataje. Wakati huo ndio wakati ambao utasema kwamba kumbe mimi bila neema ya Mungu siwezi chochote. Kwa neema ya Mungu inakuja kutufanya tunyenyekee chini kabisa. Tusijipe credit kwenye maisha yetu. Kuna watu leo hapa duniani hawapigi hatua kwa sababu wao wamebeba uwezo wao wote juu ya kila jambo. So watu ukimwambia mkaombe, wanaona kuomba kuwasaidii kwa sababu wanajua, wamesoma, wana uwezo, wanaamini hivyo. So neema ya Mungu inatufanya tujione kwamba hatufai wenyewe, hatuwezi wenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mwaka fulani tulikuwa tunasafiri, ngoja nikwambie, tulikuwa na mzee Mlandali hapa. Tulikuwa mimi, Mr. Mlandali, Julius pale na watumishi wa Mungu huyu tunaenda pale, kwa pale mmetoka tunaenda shambani. Tukapata ajali. Nadhani wote mnafahamu, si ndio? Kwa hiyo ajali wote tulitoka salama. And tulichukua tu simple kwamba tumetoka salama. Gari ilidumbukia kwenye daraja, yani gari ilidumbukia darajani. Pakakata huko chini, kaluka mara mbili, katua. Tulitoka salama. Tulikuwa kama watu watano kwenye gari. Tulitoka salama. Ukiniuliza mimi kipi kilinitoa kwenye ile gari, mimi sielewi. Kipi kiliniokoa, mimi sielewi. Nikimuuliza hapa nini kilitokea alikuwa anaendesha, haelewi. Haleluya. Kicho tutoa ni neema ya Mungu. Nilipotoka nikajiangalia,
Nishagasikia story kwamba kuna mtu alipata ajali, ile ajali ya train Dodoma, akakatwa kichwa. Kichwa kikawa kinasema afadhali mimi nimepona. Kwa sababu ni tukio la ghafla, kwa hiyo kuna bado kuna nani? Unajua hata kuku kimkata rakaraka hivi anakimbia, si ndio? Kinaukaruka kule. Sasa mimi nikajiangalia nikasema au ni kwamba sijakuwa najiona anatembea kumbe mguu ushakatika. Nikajiangalia. Hapo niko sawa tu. Hamna semba nauma. Yaani katika harakati zile nikangangana zote gari imezunguka mara mbili, hamna chochote. Mle ndani tulikuwa na majembe, tulikuwa na mafyekeo, tulikuwa na mapanga. Haya, hakuna hata katika watu watano tumekaa. Yaani mle ndani kwenye ile noa, wote tulitoka sana. Kana hivi imewezekanaje? Yaani hata kwanja basi likanikata tabu, hakuna. Neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati huo ndio wakati ambao tuseme kwamba dereva labda alijaribu kupiga kona sana, ndio maana no. Ni neema ya Mungu. Hallelujah. Kwa neema ya Mungu inakuja kututolea uwezo tulionao, kutolea namna tulizonazo. Ngoja nikwambie, unapoona watu wanaendelea mbele sana, sio kwa sababu wanaweza. Watu waliona Mungu kwa nguvu ya ziada inayofanya wanaendelea, ambao neema ya Mungu. Na kwenye maisha yako kama hujatambua nafasi ya neema ya Mungu, utastruggle sana. Kwa sababu kama kujua vitu, kuna watu kwa duniani wanajua kuliko wewe. Kama kuelewa mambo, kuna watu wanaelewa kuliko wewe. Kama kusoma, kuna watu wamesoma kuliko wewe. Kama uzuri, kuna watu wazuri kuliko wewe. Kama fedha, kuna fedha kuliko wewe. Unafikiri nini kitakupa mpenzi wewe kama sio neema ya Mungu? Yaani unaenda kupresent CV yako kwenye kazi, nafasi ziko tatu, watu kwenye ndege wamekuja watu 1000. How comes utapata? Humjui mtu yote. Hallelujah. Hallelujah. Hatujaelewa namna ya kuipa nafasi neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Kuna mambo tunafanya kwa sababu tunajua tumesoma. Unasema mimi najipei 4.8 nenda. Kuna mtu pale anao watu 6 anajuana nao. Kwa hiyo wametangaza ila wameshamchoreshea kuna nini kitakupa access? Nini kitawafanya wale watu utakapoongea mpaka wageuze mimi waseme huyu mtu ana kitu? Kitu gani? Yaani sio kwa sababu na Kiingereza sana. Kuna watu wamelala kwenye Kiingereza wamemkia hapo hapo mzee. Wanajua kupresent, wana confidence. GPA umeungaunga kuongea kwenye uwezi, unafanyaje? Yaani ulikuwa GPA ya kusustain usidisco tu, lakini unawezaje? Hallelujah. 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 Unahitaji neema ya Mungu kuyafanya mambo yawezekane. Ngoja nikwambie, kazi mojawapo ya neema ya Mungu kwenye maisha yetu ni kukupa access isiyokuwa ya kawaida. Access hii ni mtumishi wa Mungu. Yaani inakufanya ukubalike kusikokuwa kawaida. Hujai kuona kwamba mtu akifika sehemu watu wanamkubali? Haujai kuona? Jamani, hujai kuona? Yaani huyu anapendwa huyu. Hata anachofanya cha maana hata hamna. Yaani anapendwa tu, watu wanampenda tu. Kuna nguvu inayofanya watu wakubalike. Huko duniani katika ulimwengu wa roho, watu wa mashetani wanaelewa kwamba kuna kitu kinaweza kufanya ukubalike. No matter umefanyaje. Juzi nilikuwa naongea na mke wangu nikamwambia, yaani kuna mtu anaweza akaimba wimbo hata ueleweki. Sawa? Ila watu wanaupenda. Ndani ya masaa matatu viewers milioni 20. Yaani ukisikiliza huoni chochote cha maana. He, wimbo umeanza mpaka mwisho he, umeisha. Watu wanafurahi. Wewe unafikiri yule anatoa tu wimbo kwa sababu ana sauti? Anajua kutumia kanuni ya ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinaachiliwa. Bwana asifiwe sana. Sisi tuliookoka tunafikiri kwamba tukishaokoka tayari tunaanza kufanya. No, lazima tuelewe kwamba ipo nguvu ambayo inaitwa neema ya Mungu inayoweza kuyafanya mambo yabadilike kwenye maisha yako. Kama neema ya Mungu ilikupa wokovu ukabadilika, ulikuwa mzinzi ukaacha, ulikuwa mlevi ukaacha, ulikuwa msengenyaji ukaacha, ili kuponya, ili kuinua, how comes hiyo neema isikupe access kwenye maisha yako na mambo mengine? Inawezekana. Uwa mnafikiri tu Yesu anaweza kutuponya na kutusamehe. Anaishia hapo. Yesu anaishia hapo. Yesu anashughulika na maisha yetu moja baada ya mwingine, siku baada ya siku. Anataka kuiona maisha yako yanaendelea mbele. Kitu pekee anachoachilia ili kukupa access isiyokuwa ya kawaida kwa watu ni neema. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Neema ya Mungu ipo ili nafasi ya Mungu katika yote tunayoyafanya iwepo. Kinachofanya tutambue kwamba Mungu yuko pamoja na sisi ni kwa sababu ya neema ambayo ameachilia kwenye maisha yetu. Wakati ambao utadinai, utakataa neema ya Mungu, maanake wakati huo umekataa mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie, neema ya Mungu ni zaidi ya qualification ulizo nazo. Ni kweli umesoma, ni kweli unajua, unajuana na watu, una connection nyingi, lakini unahitaji neema ya Mungu kufikisha mahali ambapo Mungu anataka. Kuna watu wanajuana na watu wengi ila hawawezi. Yaani mimi kwa mfano, ukikutana leo mtumishi wa Mungu na mheshimiwa rais, nafikiri Tanzania ni mtu mkubwa, si ndio? Tunaamini maisha yako lazima yabadilike. Si ndio? Yaani tutegemee tu kwamba nikutana na rais, cheki nipigane picha, cheki. Nikutana naye, what next? Picha ile nini? Manake access ambazo Mungu anakupa kwenye maisha yako ya kukutana na watu kusudi, huwezi kusifikia neema. Kila mtu anatamani angekutana yule mama amwambie jambo. Mimi nifanya hivi mimi, unafikiri unafikaje bana? Neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Yusufu aliyetoka kule kwao Kanani, alienda kule Misri akiwa mtumwa aliyeuzwa. Unajua maana ya mtumwa? Aliyekuwa mtumwa amekataliwa, lakini kwa sababu alikuwa anatembea na neema ya Mungu, alipoenda kule katika kuuzwa uzo, akauzwa kwa mtu mmoja aitwa Potifa. Katika harakati za kuishi pale akajikuta ameingia gerezani, lakini alipokuwa anaenda, sio kwamba alikuwa anazidi kutokomea, ndipo alikuwa anaelekea kwenye ukuu wake. Yaani mtu aliyekuwa ameuzwa mtumwa, ameenda nje, hajuani na mtu yoyote. Come on. Huyo mtu siku moja alikuwa waziri mkuu. Yaani Misri jamani, kuna watu wasomi. Sawa? Kuna watu wanajua mambo mengi hapo kule. Heti leo sijajua hizi kanuni, kwa sababu saizi hata ukitaka kuwa kugombea kitu Tanzania lazima uwe Mtanzania bali kuzaliwa, si ndio? Kwa kuzaliwa. Huyu mtu aliwezaje yani kufika mpaka kuwa waziri mkuu? Yaani Farao alisema jambo lolote akayosema huyu jamaa msikilize. Inahitaji neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa neema ya Mungu inaondoa qualification au uwezo tulionao. Neema ya Mungu ni zaidi ya connection ulizonazo. Kuna wakati watu unaojuana nao wanafeli. Kuna wakati mambo unayojua yanafeli. Kuna wakati unawapigia simu watu wakutoe kwenye jambo wanafeli. Huo ni wakati ambao unahitaji neema ya Mungu. Na neema ya Mungu ni zaidi ya connection zao. Haleluya. Lakini neema ya Mungu ni zaidi ya vyeo na elimu, ni zaidi ya cheo na elimu. Ni zaidi. Haleluya. Haleluya. Kwenye neema ya Mungu hakuna aliyesoma wala asiyesoma, hayupo. Kwenye neema ya Mungu hakuna bosi wala sio bosi, hakuna. Bwana asifiwe sana. Neema ya Mungu ni zaidi ya bidii zetu katika maisha. Ni zaidi ya bidii. Kuna watu wanalala saa 7 usiku, wanaamka saa 8, wanaingia kwenye biashara lakini hawatoboi. Wewe unalala saa 2, unaamka saa 1, unafungua duka saa 3, alafu mambo yanaendelea. Unafikiri ufanye uendelee? Neema ya Mungu ni zaidi ya bidii. Hata huduma ambazo unazifanya usifikiri comment kwa sababu tunaomba sana. Ni kweli tunaomba, lakini neema ya Mungu ni zaidi ya maombi. Neema ya Mungu ni zaidi ya bidii zako, ni zaidi ya kufunga. Haimaanishi kwamba usifunge, lakini neema ya Mungu inapoingilia kati huwa ina disqualify kila kitu unachokijua au unachokiweza. Kama maombi yangu mimi ndio amenifanya niwe hivi, kuna siku nitafikiri kwamba maombi yangu ndio kila kitu. Wewe nikwambie kitu. Tupo hapa leo kwenye hii huduma sio kwa sababu tunaomba sana. Sio kwa sababu tunafunga sana. Ni neema ya Mungu imeachiwa kwenye maisha yetu na tumeielewa na tumeipokea. Siku nikija kukuambia kwamba mimi nipo hapa kwa sababu niliomba 7 kavu, nitakuwa nakudanganya. Kwa sababu kuna watu walipiga siku 7 kavu kutoka na mapepo. Kuna watu walipiga siku 3 kavu hawakupona. Umenielewa mtu wa Mungu? Sio kwa sijasema usifunge, sijasema usiombe, lakini nataka nikutazamishe kitu cha ziada kinachoweza kukupa msaada wakati ambapo kila kitu kimefeli, wakati ambapo watu wote unaowategemea wamenyamaza kimya. Kuna wakati kwenye maisha watu wa Mungu, ndugu zako wananyamaza kimya, hata wafisi ambao tuamini tuko hapa, unashangaa siku ile tuonekani, unapiga simu zitakuwa zipatikani, unapiga simu mchungaji atakuwa kule kiroho shambani kwake, hasimu haipatikani. Ngoja nikwambie, huu ni wakati ambapo unahitaji neema ya Mungu ikutoe. Huu ni ukweli, mbona nikwambie. Usifikiri kwamba sisi ni miungu watu kwamba wewe utapatikana tu taa ukipiga tupo. Kuna wakati sisi kama binadamu tutakuwa tumekaa pembeni. Amina.
Unaelewa mtu wa Mungu? Tambua kwamba kuna kitu angeweza ukaa pembeni, neema ya Mungu. Na neema ya Mungu kama umefika hapo, hii nao uwezo kupeleka hatua nyingine. Haleluya. Haleluya. Neema ya Mungu inatufundisha kumtegemea Mungu bila kujali mtu yeyote. Wewe amekusapoti au hajakusapoti. Neema ya Mungu inakufundisha kujua kwamba Mungu wangu anatosha. Wakati wote anaweza, ndio inachokufundisha. Haleluya. Haleluya. Nisikilize, mtu wa kwanza anaitwa Mariamu alipata neema. Hebu tuangalie watu wachache afu ujue. Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Nikuonesha watu kadhaa ambao walipata neema, maisha yao yalibadilika. Neema ya Mungu ilifanya maisha yao yalibadilika. Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi. Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Watu ambao walipata neema. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi. Na jina la bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, "Salamu uliyepewa neema." Sema uliyepewa neema. Akamwambia, "Salamu uliyepewa neema. Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yale. Akawaza moyoni mwake, "Salamu hii ni ya namna gani?" Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama utachukua mimba na kuzaa mwanaume na jina lake utamwita Yesu." Bwana asifiwe sana. Kuna hakuna mahali au Mariamu alisema, "Mungu, najua nataka kumleta Yesu, nipe mimi nipate huyo mtoto." Hii neema iliyofunuliwa hapa imewafanya watu mpaka leo na mabudu Mariamu. Huyu alikuwa ni binti tu aliyejitunza, anampenda Mungu, anaishi maisha yake. Hajali chochote, anafanya mambo yake, ametulia tu. Siku hiyo Mungu alipoangalia alipata neema tu. Yaani Mungu aliamua tu. Mungu alifungua mlango tu. Malaika akatumwa, akafunga safari kutoka mbinguni, akaingia pale, akamwambia, "Salamu Maria, uliyepata neema." Yule mwanamke akasema, "Salamu hii," kwa sababu hajai kupata ile salamu, hajai kusikia siku ambapo akaambiwa umepata neema. Sio akaambiwa umepata neema, akasema, "Ah, hii salamu ina maana gani?" Akasema, "Usifadhaike. Umepata neema kwa Mungu. Utazaa mwana mwanamume, utamwita jina lake nani? Yesu." Amina. Mpaka leo watu wanamuomba. Haleluya. Mpaka leo watu wanamuomba. "Oh Maria, tuombe. Eh, ule alipata neema ya kumzaa mwanaume Yesu. Bas, hakuna gharama aliyotoa. Hakuna alichofanya. Hatukusikia mahali popote kwamba yeye amefunga siku saba kavu, akajiachilia mbele za Bwana kwamba Mungu nipe neema." No, Mungu aliachilia neema mwenyewe. Amina. Hakuwa mwanamwali peke yake kule kote kule Nazareti. Walikuwa kibao tu. Wengi. Mungu alimchagua. Maisha ya Mariamu yalibadilika siku hiyo. Can you imagine kwamba ndio wewe sasa umeota mzaa Yesu? Unaweza ukasemaje? Ah, yani tutia kibinadamu sasa. Kibinadamu unaweza ukaona ilipiga saba kavu mpaka mbingu kafunguka kwa ajili yangu. Ni zaidi. Bwana asifiwe sana. Alipata neema. Haleluya. Alipata neema kutoka kwa Mungu. Lakini kitu cha ajabu, hata Yesu alipozaliwa maandiko yanasema neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 40 inazungumza kitu hapo. Luka sura ya 2 mstari wa 40. Hata Yesu mwenyewe alipozaliwa maandiko yanasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Ngoja nikwambie, kama Yesu asingekuja akitembea katika neema ya Mungu, asingepata nafasi huku duniani. Neema ya Mungu ina kazi ya kukupa nafasi kwenye mahali ambapo Mungu anaweza kukupa nafasi. Unajua Yesu alikuja kuleta kitu ambacho hakipo. Umenielewa eh? Alikuja kuondoa lile agano la nani? La Musa la Torati, na alikuja kulivunja. Watu walikuwa wameshika. Watu unajua Yesu kilichomfanya amue ni sababu hiyo. Huyu anatufundisha kufuru. Anajiita mwana wa Mungu. Anasema kabla Musa alikuwepo, yeye alikuwepo. Unaona hapo? Kabla Ibrahim baba yetu alikuwepo, yeye alisema alikuwepo. Unaona hiyo kufuru? Watu walioshika dini. Hiyo ni kufuru kubwa sana kusema kwamba kabla Ibrahim baba yao hajazaliwa, wewe ulikuwepo. Wanakupiga mawe hapo hapo. Unafikiri Yesu angepenyaje? Yesu angefanyaje kazi yake? How comes kina Petro waliokuwa wabishi, kina Matayo waliokuwa na kazi zao, kina Bartimayo, watu wote, how comes wanamfuata mtu wasiyemjua?
Na by the way wanamfahamu huyu jamani fundi seremala alikuwa pale nyumbani kwa Yusufu, wanaelewa story yake, wanaijua outcomes, wanaamua kumfuata. Neema ya Mungu ilivuta watu. Yaani kile aliyekuwa anamtaka anambia njoo, anakuja hataki. Yaani anataka hataki, anaenda tu. Unapokuwa na neema ya Mungu kwenye maisha yako, kuna mambo utayavuta. Neema ya Mungu ni kama sumako. Kuna watu watavutwa kutoka wasipojulikana. Kuna watu wataletwa kwa ajili yako. Neema ya Mungu inavuta watu. Unajua duniani huwa watu wengi wanafikiri eti mimi maisha yangu ni mimi, mtuwezi kuniambia kitu. Unahitaji watu, mtu wa Mungu. Unahitaji nini? Kuna mtu mmoja aitwa Anania, Anania. Nitaizungumza baadaye. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Yesu akakuwa, maandiko nasema, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. So mambo aliyokuwa anafanya Yesu, kuinua wafu, kuponya viwete, kufufua, kufanya miujiza mbalimbali, yote alifanya kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Bila neema ya Mungu, watu wa Mungu, sisi ni Wakristo ambao tunaweza tukashindwa wakati wote. Unajua neema ya Mungu haituzui kufanya jitihada zingine. Ila inatukumbusha kwamba jitihada zako zinapoishia, kuna mkono wa Mungu usiozuiliwa utakuinua. Amen. Hallelujah. Kwa lugha nyepesi, neema ya Mungu ni mkono wa Mungu ulioamua kuingilia maisha yako. Whether you like it or not, kama Mungu alikudesign akakuumba kwa mfano wake, ameweka kusudi ndani mwako, atakufikisha anakotaka. Kama kweli umeamua kutulia kwa Mungu, mkono wa Mungu utayaingilia maisha yako bila wewe kujua. Utayaingilia. Mara nyingi huwa tunafikiri nikifeli nimefeli. Na kweli ukifeli utafeli kwa sababu unajua kwamba kuna another button. Neema ya Mungu ni button iliyojitenga, iko peke yake. Bonyeza button zote nganga ngoma ije wako. Ukipress kwenye neema ya Mungu, pa, hamna kitu kinashindikana. Hamna kitu kinashindikana. Hamna kitu kinashindikana mbele ya neema ya Mungu. Kwa sababu neema ya Mungu ni zaidi ya bidii yako. Neema ya Mungu ni zaidi ya kazi zako. Neema ya Mungu ni zaidi ya qualification. Ni zaidi ya connection. Ni zaidi ya mambo yote. Neema ya Mungu ni zaidi ya akili zetu. Hallelujah. Lazima utambue kwamba maisha yangu nilionayo na yoishi hayaendi vivi bila neema ya Mungu. Always napoomba Mungu katika jina la Yesu. Ni kweli nafanya biashara, ni kweli na wateja wengi, lakini nahitaji neema yako. Nahitaji neema yako. Nahitaji neema yako. Neema yako ingilie kati hapa, ingilie kati hapa. Huu mzigo usiharibike, huu mzigo usioze. Neema yako ingilie kati hapa. Ni kweli kuna watu wamesema wanakuja kununua, lakini nataka neema yako ingilie kati. Unanielewa? Watu wanategemea wakwambia tutakuja kuchukua mzigo wa milioni 2, wanakuambia tu baadaye, bwana bwana. Ndugu yangu, kuna mtu nitegemea atanipa, nampigia simu apokee. Unafanyaje? Unafanyaje mtu wa Mungu? Neema ya Mungu ikiingilia inakuletea watu ambao hawakujui. Hawakujui, hujuani nao. Hallelujah. Wanatokea tu. Wanatokea tu. Afu hujawategemea. Hallelujah. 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 Bwana asifiwe sana. Kanisa la kwanza, kanisa la mitume, kanisa la kwanza, maandiko yanazungumza ile kanisa liitembea kwenye neema. Leo hii tuna Wakristo wengi ambao wanategemea bidii zao, wanategemea elimu zao, wanategemea connections zao, wanategemea vyo vyao, wanategemea vile walivyo. Ngoja nikwambie, access huwezi kuipata. Access sio kawaida. Kukubaliwa sio kwa kawaida. Mpenyo sio kwa kawaida. Utapata mipenyo mingine kama unapata watu wengine. Hiyo utapata kwa sababu unajituma. Ila mpenyo sio wa kawaida, unahitaji neema ya Mungu. Na kwenye maisha yako unatakiwa ukutane na mpenyo sio wa kawaida. Si unanielewa mtu wa Mungu? Mipenyo ya kawaida ambayo tunapata, mipenyo tu ya kufa, unasoma unafaulu. Ila kuna wakati unahitaji neema ya Mungu kupata A ya 98. Hii ya 75 ya 80 unaweza kupata. Ya 98 nimepata 2 kama umetunga mtihani na mwalimu. Ah, inahitaji neema ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Kulima tu hivi ukavuna gunia 2-3 hizo unalima. Hata usipotia mbolea unaweka. Unaweza kupata. Lakini kuna wakati unahitaji neema ya Mungu. Neema ya Mungu inakupa
extra mile. Watu kule Misri walisema hivi, walisema hivi kwa Yusufu, tumpate wapi mtu kama huyu? Walisema hivyo, tumpate wapi mtu kama huyu? Kwenye maisha yako watu washia kusema hivyo? Yaani kwamba jamani, tumpate wapi mama kama huyu? Wamewahi kusema? Kama wajawahi, unahitaji wanasemaga kimya kimya. Mungu anasema, wanasemaga tu kimya kimya, waniambie. Yatakuwa fika watu wakwambie. Bwana asifiwe sana. Inawezekana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Matendo sura ya 4. Twende hapo nikuoneshe kanisa la kwanza lilivyokuwa. Kuna vitu tunakosea watu wa Mungu katika kanisa la leo. Matendo sura ya 4 mstari wa 33. 4:33. Tuanze 32. Nasema hivi. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Hao jamaa waliachiwa kazi kubwa sana ya kuanza kuhubiri injili kwenye maeneo ambayo ni giza. Unaelewa mtu wa Mungu? Mahali ambapo kuna dini ya Kiyahudi imejaa pale. Walipewa kazi. Maandiko yanasema na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu. Unasema wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, kwa nguvu, na neema ya Mungu ikawa juu yao. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukisoma sura ya 6 mstari wa 8, hiyo Matendo 6 mstari wa 8. Maandiko nasema, na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa mno katika watu. Stefano alikuwa shemasi. Alikuwa nani? Shemasi kwenye kanisa la kwanza. Alipatikana pale ambapo ilionekana watu wapo kwa na moto sana kupiga injili. Akasema jamani, huku nyumbani kuna wazee, tunawasaidia wahudumie, kwa tuchagueni watu ambao wamejaa roho. Katika kula papa ikamwongea Stefano. Kwa akawa yeye ndo anahudumia wale watu, anahudumia kanisa wa shirika. Shemasi. Maandiko yanasema yule shemasi Stefano alifanya ishara na maajabu mengi. Hakuwa mchungaji. Unaelewa mtu wa Mungu? Alikuwa shemasi. Hakuwa mtume yule katika mitume wale wote 12 wa kuwemo. Bwana asifiwe sana. Anasema kwamba alifanya ishara na maajabu mengi. Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neema ya Mungu ilimfanya Stefano aanze kutembea kwenye uwezo wa pekee. Ndio maana hata wakati wanampiga mawe, Stefano akawa anasikia kitu. Alipoinua macho yake juu anasema akamwona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Tukianza kuelewa nguvu ya neema ya Mungu, kuna mambo tutakuwa tunayasemesha tu mara moja yanakuwa. Kuna mambo tutakuwa tunayaambia tu yanakuwa. Sio kwa sababu najua sana. Ni wakati huo ambao unapobeba neema ya Mungu unakuwa umebeba Yesu mzima mzima. Amen. Kama alivyo. Kwa sababu sio wewe tena. Paulo anasema si mimi niishie bali Kristo. Muona Paulo mahali mmoja mmemwona Yesu. Ah. Ndio maana kuna maana ya kuambia watu mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Maana alikuwa anajua anachokifanya, kwamba mkinifuata mimi siwezi kuwapoteza. Alikuwa amebeba neema ya Mungu. Amina. Haleluya. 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 Kwenye maisha yetu ya kawaida tunahitaji neema ya Mungu. Kwenye familia zetu tunahitaji neema ya Mungu. Ukitazama dunia kwa jicho la roho, unagundua kwamba dunia sio mahali salama kabisa. Sio kabisa. Wewe unatazama dunia kama magari, kama dunia imechangamka inaendelea jamani, teknolojia imekuwa kubwa. Mambo yamekuwa rahisi siku hizi, unachekelea tu hivyo. Ngoja nikwambie. Ukitazama kwa jicho la roho, dunia hii sio sehemu ya kukaa. Amen. Unasema wewe vipi hapa? Yaani hapa wewe unaishi vipi hapa duniani? Ambako maandiko yanasema kuna simba anayenguruma akitafuta mtu ammeze. Shetani. Unakaaje hapa? Unahitaji neema ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unahitaji neema ya Mungu katika maisha yako ya kiroho, kwenye huduma ulionayo, kwenye utumishi unaofanya, unahitaji neema ya Mungu. Neema ya
ya Mungu inakufanya unyekee chini kabisa, kwa sababu kuna wakati watu naomba. Mimi nikwambie, kwenye maisha yangu niliwahi kufunga, niliomba lakini sikuona upendo kabisa. Huo ni wakati ambao unakosa Mungu hayupo. Haleluya. Kwa sababu kwamba ukifunga wewe maliza kula maisha. No. Kuna wakati maombi yanagonga mwamba. Unanielewa? Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa maombi mangapi umeomba hayajibiwa? Tuongee ukweli sasa, tumisho wa Mungu. Tuongee ukweli. Mangapi maombi hayajibiwa? Mengi. Si mengi. Unaelewa neema ya Mungu kutoka hapo. Na inawezekana. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati ukazama ukasema mimi nataka niingie saba kavu lazima iwe. Unaweza ukatoka na ijawa. Unahitaji neema ya Mungu. Kuna mambo yanafunguliwa, kuna milango inafunguliwa na neema tu. Neema ni kama funguo hivi. Mageti yanafunguka kwa sababu ya neema. Kuna mageti ya kazi yanafunga kwa sababu ya neema. Kuna mageti ya ndoa na biashara na kila kitu yanafunguka kwa sababu ya neema. Amen. Hallelujah. Haleluya. Anza kuitambua neema ya Mungu kwenye maisha yako. Anza kuitaji neema ya Mungu kwenye maisha yako. Anza kuiomba kama Mungu, nipe neema yako. Nipe neema yako. Nipe neema yako. Mimi ni mtumishi wako, ni kweli nakupenda, lakini nipe neema yako. Nipe neema yako Bwana. Nipe neema yako. Neema ya Mungu inapokuja inakupa access isiyokuwa ya kawaida. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la kwanza litembea na neema. Kanisa ya leo tunatembea na akili zetu, tunatembea na mambo yetu, tunatembea na akili zetu, tunafanya vitu tulivyojua, tunavyongoja kwambia neema ya Mungu. By the way, siwezi kukufundisha inafanyaje kazi kwa sababu haieleweki. Sielewa kwamba sasa ukitaka neema ya Mungu fanya kazi, fanya hivyo. Of course unaweza kukupa hinti, ishi maisha matakatifu, msikilize Mungu na vitu kama vitu vya kawaida, kanuni za kawaida hizo. Siwezi kukupeleka mpaka kwenye pointi ya mwisho nikwambia sasa hapa wewe piga uagalakasa neema ya Mungu itakuwa juu yako. Utakuwa nakudanganya. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Inahitaji kutulia na Mungu, kuielewa neema ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini jambo la kwanza, simama mbele za Mungu, mwambie Mungu, nahitaji neema yako mimi. Kuna mambo ukianza kuomba neema ya Mungu inaanza kufunga yenyewe. Unajua kadi ambazo unakutana na ugumu ndivyo moyo wako unashuka chini. Umeelewa mtu wa Mungu? Kadi ambayo unakutana na ugumu, moyo wako unashuka chini. Moyo unavyoshuka chini, wewe ushuki chini na ukaa hapo hapo. Unashuka chini na kutafuta solution nyingine. Sasa wakati unatafuta solution nyingine, unaweza kupotea njia. Bwana tusaidie sana. Bwana usaidie sana. Mwambie Mungu, mimi siwezi bila neema yako. Siwezi bila neema yako. Ni kweli naenda kwenye interview, ni kweli naenda kwenye hii kazi, ni kweli nalima, ni kweli nafanya, lakini mimi Mungu bila neema yako sitoboi. Mwambie Mungu, bila neema yako mimi siwezi. Haleluya. Haleluya. Mwambie Mungu nipendelee, kwa sababu neema ya Mungu ni upendeleo. Maandiko yanasema Mungu ana upendeleo, lakini kuna mahali nasema kwamba Mungu ana upendeleo kwa watu wote. Yaani watu ambao wanajinyekeza kwa Mungu anaonyesha upendeleo. Unaelewa mtu wa Mungu? Yaani hana upendeleo kwamba anaweza kumhukumu mtu vibaya tofauti na alivyo. Ndio maana ile sentensi kwamba unajua upendeleo wa kibinadamu, naweza tu nikaamua tu. Ah. Kwa nini ni nani? Mbona tumjui? Bas tumpe huyu kwa sababu namjua. Basi. Yaani wanaomba kwa sababu anafanya nini? Sio kwa sababu anastahili. Mungu upendeleo wake ni kwamba wanaostahili anawapa. Bwana sifa sana. Ndio upendeleo wa Mungu anaufunua kwamba watu walio tayari wanaosema Yesu niko hapa, nipendelee mtumishi wako, nipo kwa ajili yako, utukufu wako. Neema ya Mungu inapofunuliwa inamtukuza Mungu, kwa sababu wakati huo anajigundua wewe ukufanya chochote. Si mnaelewa mtu wa Mungu? Ukufanya nini? Chochote. Unahitaji neema ya Mungu. Bwana sifiwe sana. Neema ya Mungu huwa inatuondolea kiburi. Huwa inatuondolea nini? Kuna watu wengi walianza vizuri na Mungu, ila kuna wakati walifika wakafail kwa sababu walisahau kwamba ni neema ya Mungu. Walisahau ni nini? Wakasema si. Usituone hivi. Ni kwa sababu tulisoma Biblia hii tukaimaliza. Tumesoma Biblia mara 30 kila mwaka, nilikuwa na meza Biblia nzima. Anaweza akasema hivyo. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana.
Sio kweli. Sio kwa sababu tunasoma sana ndio bado tunahubiri hapa. Sio kweli. Watu wa Mungu, mnanielewa? Mnanielewa? Sio kwa sababu sisi tunakesha na Biblia usiku tunabukua ndio maana tuko mbele. No, sio kweli. Sisi ni watu tungefanya bado ungeto tunalala tumechoka. Mungu neema yako inisaidie. Au tunasema kwamba Mungu neema yako inisaidie. Basi. Kitendo cha kuitambua neema ya Mungu kwenye maisha yako, maana ni kuruhusu ule mkono wa Mungu ulio juu yako kufanya kazi. Kila mtu anatembea na mkono wa Mungu as long as ameokoka. Ila baadhi ya inaweza mwenyewe Mungu usitulia kwanza ina. Ya ikikushinda tunasema mkono wa Mungu njoo. No. Hata unaoweza unaweza kumwambia tu Mungu ili lifanye. Hallelujah. Maandiko yanasema bila Mungu hawezi kufanya jambo lolote. Yanasema hivyo. Kwa hata unaozali kwamba unaweza, huwezi kulifanya. Na unaweza ukalifanya ukafikiri umeifanya. Kumbe matokeo unachofanya sio ambayo Mungu anataka. Na ndio maana lazima tukubali neema ya Mungu ifanye. Kwa sababu neema ya Mungu haikosei. Neema ya Mungu haibatishi. Neema ya Mungu haizoeleki. Neema ya Mungu sio ya kutinanisha na watu. Inapokuwa mahali fulani vitu huwa vinatokea kama vile ambavyo Mungu anataka. Hallelujah. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Watu wa Mungu, tunahitaji neema ya Mungu kuliko chochote. Unahitaji neema ya Mungu kwenye kazi yako. Unahitaji neema ya Mungu kwenye ndoa yako. Unahitaji neema ya Mungu kwenye biashara. Unahitaji neema ya Mungu kwenye kila jambo unalofanya. Ni kweli umesomea kabisa na wewe ni mtaalamu, ila unahitaji neema ya Mungu. Neema ya Mungu itakufikisha zaidi ya utaalamu ulionao. Hallelujah. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Paulo alikuwa anahubiria watu. Kwanza mstari wa 9 tuanzie hapo. Anasema hivi. Naam, anasema maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume kwa sababu nililiudhi kanisa la Mungu. Paulo anawaambia jamani, katika mitume mimi sistahili kuitwa mitume kwa sababu mimi ndio nilikuwa na wagonga au mitume na waudhi na wasumbua. Anasema mimi ni mdogo, sistahili kuitwa mtume. Bwana sifiwe sana. Anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Yaani watu walikuwa wanamuita Paulo mtumishi wa Mungu, Paulo mtume, Paulo kwa kutangaza mkutano pale wapi pale Filipi wanasema na imagine kwamba walikuwa wanasema wiki ijayo utakuwa na mkutano wa mtumishi wa Mungu mtume Paulo anatokea kule Tiro na Sidoni, atakuja hapa ishara ya miujiza. Kwa watu wakampamba Paulo, anasema mimi mwenzenu sistahili kuitwa mitume kwa sababu mimi niudhi nini kanisa, lakini anasema kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Hivyo ungekuwa kama Paulo ungekuwaje? Ebu nenda kayasome maisha ya Paulo utaelewa ninachomaanisha. Ungekuwa na mabawa Paulo. Anasema hivi. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure. Yaani Mungu hakunipa tu bure tu kwamba nikae nayo tu. No. Anasema bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Paulo anasema mimi nimepiga kazi kwa mitume wote. Jamani, huyu tungekuwa tungesaka kujiinua tayari, si ndio? Kujiinua imefanya nini? Akini tujiulize, hata ujiulize. Paulo amepiga kazi, hajapiga kazi. Karibia robo tatu ya Agano Jipya kaandika yeye. Nyaraka zote kapiga mzee Paulo. Bwana asifiwe sana. Anasema nalifanya kazi kupita wao wote. Kupita wote. Kachanganya Petro na Yohana, Yakobo wote, anasema ni pia kazi yuko wote. Anasema Bwana zipo sana. Anasema hivi. Wala si mimi. Hebu sema sentence. Wala si mimi. Bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Hapa ndo nilipompenda Paulo. Nikasema hili jamaa lilikuwa ni hatari. Paulo alikuwa na nguo zinazotoka kwenye mwili wake, akipewa mgonjwa anapona. Ndio mgonjwa kwa Dar es Salaam hawezi kufika huku, unachukua tu shati inaweka kwenye mwili wa Paulo, unkamwekeni. Hata msinipigie simu, najua anapona. Nyie endeleeni. Paulo anasema bali si mimi, bali neema
ya Mungu pamoja na. Sentensi hii ya Paulo inathibitishia kwamba kiwango ambacho Paulo alikuwa anatembea nacho cha neema ya Mungu kilikuwa ni zaidi ya wale mitume wengine. Ndiyo maana yake. Na Paulo alipewa neema kubwa kwa sababu maandiko nasema Yesu alipomtokea alimwambia hivi, nitakufanya ukahubiri injili hata kwa mataifa. Kwa injili ya Paulo ndio ilifikia Warumi, ikawafikia watu wa Filipi, wapi Korinto huko, ikaenda kwa Efeso, ikaenda kwa Galatia, ikazunguka kote. Kwa sababu gani? Mzigo aliyokuwa nao ulikuwa ni mkubwa. Angetembea na neema tu kama kina Petro ile. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Inatufundisha kwamba Mungu anapoachia neema ndani yetu haachii bure. Anaachilia kwa sababu ya mzigo au utumishi ulioachia ndani yetu. Ukiona mtu anaendelea sana kwenye huduma yake ni kwa sababu neema ya Mungu imeachiliwa kubwa zaidi. Na haijaachiliwa bure tu. Imeachiliwa kwa sababu ya assignment aliyonayo. Kwa hiyo kuna watu wengine mahali hapa hawaoni neema ya Mungu kwa sababu hawajijua ni kina nani. Yaani upo tu hujui ni nani. Mimi ni muombaji hujui. Mimi ni mwimbaji hujui. Hujui. Mimi mwinjilisti hujui. Wewe upo tu. Huwezi kuona neema ya Mungu. Bwana zivue sana. Bwana zivue sana. Mpaka utakapojua. The more unaelewa wewe ni nani, ndipo mambo neema ya Mungu inaanza kutangulia mbele yako. Inakwambia twende sasa. Kwa sababu umeshajua cha kufanya, twende. Inakuingiza mpaka ikuu. Inakutoa pale. Inakupeleka kwa mataifa. Inakutoa pale. Inakupeleka kwa wengine. Kwa sababu umeshajua wewe ni nani. Wasiojua ni kina nani. Ni ngumu sana kwa experience neema ya Mungu. Kwa sababu neema ya Mungu inategemea umejijua wewe ni nani. Hey. Hallelujah. Hatuangalie huduma tu hata kwenye maisha. Ngoja ni huduma tulizo nazo, kazi tulizo nazo, biashara tulizo nazo. Maandiko yanasema Yesu alituokoa sisi atufanye kuwa mashahidi. Unaelewa eh? Unaposema mimi ni nesi, umepewa lile eneo la kijiografia tu. Sawa? Haimaanishi ukiwa nesi huwezi kuwa mwinjilisti. Ah, mimi ni dereva, haimaanishi ukiwa dereva huwezi kuwa mwinjilisti. Ni eneo la kijiografia tu kwamba kokote kule uliko una assignment ya kuwa mwinjilisti. Ndio maana yake. Haijasema ukiwa mtumishi wa Mungu acha kazi zingine. Fanya, neema ya Mungu iko huko huko na kwenda. Huko huko ndio sehemu ya kufanyia, ndio maana yake. Ndio maana yake. Hallelujah. Hallelujah. Yesu alipopeleka watu wa mitume, akusema nyinyi mitume mtakaa tu ndani. No no no. Paulo alikuwa anasuka vikapu, anasema anasema si mahema, anafanya bila. Alikuwa anafanya mishe zake. Lakini alichokuwa anafanya mishe zake, huko anaendeleza kutembea kwenye neema ya Mungu. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua alichopewa. Ndio maana anasema si mimi, ni neema ya Mungu pamoja na. Unajua kwa kweli ni kweli kwa neema. Mbishi anajua. Alikuwa anajua. Paulo alikuwa anajua jamani. Yaani Torati kashika yote, umwambii kitu. Mtu kama wewe unamsaidia. Yaani wewe unafika unamhubiriaje kirahisi? Ndio maana Yesu ibidi atokee tu mwenyewe kwa sababu yule angeambia twende pale. Paulo okoka angechinja yote. Kwa sababu hata wakati ambao anakutana na Yesu alikuwa kwenye mission ya kuangamiza. Alikuwa yuko njiani anaelekea wapi kule? Anaenda Damascus anasema amechukua waraka kwa mfalme kwamba naenda nikifika kule nikawakabidhi wakuu kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana watu wote wanaoita habari za Yesu hapa. Alishapewa ruhusa hiyo. Wakati anaenda njiani kuona mwanaume pa pigwa mgongo mpaka chini. Akasema nini bwana? Ah, akasema sasa leo nimekukamata. Paulo toka pale akiwa mtu mwingine. Bwana zipe sana. Alikutana neema iliyofunuka mbele yake kwa namna ya pekee sana. Alipoanza kutembea kwenye neema, Paulo alikuwa mtume aliyofanya kazi kuliko mitume wengine. Alikuwa mtumishi aliyofanya kazi kubwa sana ya injili. Neema. Hata kwenye biashara. Unaelewa mtu wa Mungu? Tanguliza neema ya Mungu. Hata kule kazini, usifanye kama watu wengine, tanguliza neema ya Mungu. Kwenye mifugo yako usifuge kama watu wengine, tanguliza neema ya Mungu. Kila wamai tanguliza neema ya Mungu. Kila mai tanguliza neema ya Mungu. Wanaposhindwa wengine, wewe huwezi kushindwa kwa sababu kuna mkono wa Mungu ulioachilia kwenye maisha yako ambayo ni neema ya Mungu. Wanapofeli wengine, wewe huwezi kufeli kwa sababu kuna neema ya Mungu iliyoachilia kwenye maisha yako. Jamani, Mungu huwa anafeli? Jamani, tuseme Mungu anafeli? Na hawezi. Siku Mungu atakayofeli, kwanza haipo bwana. Tusiimagine kitu ambacho hakipo. Mungu hawezi kufeli. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
hata hizi karama tulizopewa, huduma tulizopewa, neema ya Mungu. Ulijikuta tunaweza kuimba. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa mtu neimba vibaya sana. Unaelewa mtu wa Mungu? Nilikuwa naimba kwaya nilivyokuwa nilikuwa form 1, nilikuwa naimba kwaya. Nilikuwa siwezi kuimba kwaya. Mimi nilikuwa nachezaga tu. Pale mbele. Nilikuwa nacheza tu pale step. Sijui sauti hata sina. Sauti ni hii moja inayotoka hiyo kuongelea hiyo kuimbia hiyo. Haleluya. Sijui iliwezekanaje ikaanza kuimba, mimi sielewi. Neema ya Mungu, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi nilikuwa mtu mwenye aibu kuliko unavyofikiri. Nimesoma sekondari na marafiki wachache sana. Nakaa mwisho kwenye kona kule. Inaweza kabisa siku nzima sijaongea na mtu, nimekaa tu kule. By the way, unaenda shule una hata hela ya kula, kwa hata break haina maana. Ukienda shule na kabla darasani, unasubiri sana ile toke na nyumbani. Eh, hamna kitu, una hata hela sio utakula si nini, si miogo shule. Hamna mzee, wewe ndo. Kwa una cha kuelezea, una cha kuhadisia, nimetuliaga tu kimya. Yaani leo naweza kusema mbele ya watu atakao 500, 1000 hivi naweza nikaongea hivi. Hizi unafikiri ni kazi nyepesi? Sio, kwa sababu najua ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu, watu wa Mungu. Ni neema ya Mungu. Unapoona hivi watu wanatembea, ni neema ya Mungu. Hivyo ulivyo ni neema ya Mungu. Unahitaji kuitambua ili kupe hatua nyingine. Ili kupe hatua nyingine. Ngoja nikwambie, as long as neema ya Mungu kwenye maisha yako haijaondoka, huwezi kubaki hapo. Hawajanielewa watu. Hawajanielewa. Nani yupo hivyo alivyo kwa sababu? Mkono wako. Yanasema mimi nilipo hivi ni kwa sababu. Haleluya. Nani anasema kwa kweli? Mimi najituma sana. Ndio maana niko hapa. Kuna mtu huyo? Sasa kama unagundua kwamba umefika hapo kwa sababu ya neema ya Mungu, amini kwamba kuna hatua unaelekea kwa sababu neema ya Mungu haijaisha. Umenielewa? Umenielewa? Kwa sababu neema ya Mungu haijaisha, kuna mahali unaenda. Haleluya. Nakupa mambo mawili ambayo neema ya Mungu inafanya kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, neema ya Mungu inakupa kibali. Bwana asifiwe sana. Neema ya Mungu inakupa kibali. Kibali ni nini? Eti kibali ni nini? Kwa lugha nyepesi. Yes. Ni kama ruhusa. Yaani watu wanakuelewa. Sawa eh? Watu wanakupokea. Jieleza sana. Unafika tu mahali, watu wanakupenda. Ushakutana na watu hivyo? Ushakutana na watu hivyo? Hawajaongea sana, tu wamefika tu. Karibu sana. Yaani wana wanakupenda tu. Neema ya Mungu. Unataka hiyo utaki? Kukubalika. Kwa sababu kuna watu wanafanya. Wanafanya na kila kitu lakini hawakubaliki. Unaelewa? Neema ya Mungu inakupa kibali. Bwana asifiwe sana. Nataka nikupe mtu mmoja aliyepata kibali. Utashangaa sana. Jamani, maisha unayoishi hapa duniani, kama huna kibali, hutoboi. Na kuhakikishia, kama una kibali hapa duniani utoboi. Hii dunia hii inahitaji una kibali. Haleluya. Unaweza ukafanya biashara vizuri kabisa na unajitahidi kuipamba na kuweka na nyongeza, ila watu wanaenda kwa mtu wa kawaida tu. Wanaenda kwa mtu ambaye hata hapambi sana, hafanyi nini sana, kawaida tu. Haujawahi kuona watu jamani? Yaani huu unataka kuonyesha watu. Jamani, kuna ofa mwezi huu, haji hata mtu mmoja. Wenzako hajatangaza ofa, wala wahangaiki. Hawaposti popote wala nini. Watu wanawajua tu. Watu wanaenda tu. Tukiulizia, nani anauza kitu fulani? Yaani sasa fulani, twende tukupeleke, tukupe namba yake, kila mtu. Kibali. Haleluya. Haleluya. Nitakufundisha wakati mwingine jinsi ya kupata kibali. Lakini jambo la kwanza ili upate kibali, maandiko yanasema Kitabu cha Mwanzo, Mungu alimuuliza Kaini, ukifanya vyema hautapata kibali? Jambo la kwanza ili upate kibali, fanya vizuri. Amina. Wakristo wanaoongoza kufanya vitu vibaya, wakiamini kwamba Mungu atawatetea. Umenielewa? Ovyo ovyo darasani anafeli, yani ovyo lipo tu anasema, Bwana neema ya Mungu ipo, mimi afanyi vizuri. Kama ni biashara chafuchafu tu anajali. Huwezi kupata kibali hapo. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Lakini kibali kinapatikana kwa neema ya Mungu pia. Kanuni za kibinadamu, fanya vizuri. Haleluya. Haleluya.
Eh, wanasema hata ukitokea tuseme tumevaa vizuri, watu wanakupenda. Sio jamani? Jamani si ndio? Si ndio? Unataka tu lafu umechakaa, unasema mimi na neema ya Mungu kushangaa. Bwana tusaidie sana. Tokea uko smart umependeza. Safi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hapo bado hujaomba. Yaani hatua ya kwanza tu. Unaanza kuwavuta baadhi ya watu, wanaanza kukusikiliza. Unajua, ngoja nikwambie. Sisi walimu tumefundisha kisaikolojia ni kwamba unaposema mbele za watu kuongea hivi, kwa dakika zile tano za mwanzo huwa anakuangalia ukoje kabla hujasikiza unaongea nini. Mimi niko naitwa fulani natokea Dar es Salaam, niko hapa kuelezea si nini na yaani hizo dakika tano wanaangalia ongea. Wanataka kujua umesoma hujasoma. Umevaaje? Yaani hivyo yenu naangalia. Hata kama una madini mengi, ukitokea rafu umepigwa jini. Jamani, ndio kanuni, fanya vizuri. Haleluya. Haleluya. Hata kwenye familia kule, mtoto anayefanya vizuri anapata kibali jamani, si ndio? Anayefanya vizuri anapata nini? Kibali. Mtoto anamtuma kila mahali, kila siku unamuelekeza, hafanyi. Unampata anapata kibali mbele yako. Ila yule ambaye yuko active, anafanya, anaenda, anafanya hivi. Yuko yani yule mtoto hata ukienda mjini, unajikuta umemkumbuka na umletea kitu. Si ndio? Eh, kuna mmoja anaosha vyombo ovyo, mambo yanaonekana mapovu, nguo zinaonekana mapovu, unasema huyu hafai, haeleweki, kama ni kazi na nyang'anya kwa sababu hana anafanya vibaya. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza, fanya vizuri mtu wa Mungu. Fanya vizuri mtu wa Mungu. Ukitaka kibali fanya vizuri. Lakini kanuni nyingine ya kuomba kibali ni neema ya nimekwambia maisha yako naisha hapa duniani bila kibali ya utoboi. Ngoja nikwambie, unaweza mtu kama umeolewa au umeoa lakini hauna kibali. Hivi unaelewa? Hata kwa mtu aliyekuoa hauna kibali. Kile ukikubisha. Jana nilikuwa nasoma kichekesho kimoja nicheka sana. Baba anamwambia mke wake, "Yaani mimi kila kitu ninachokiongea ninachokwambia unanibishia. Huu ni mwaka wa 33 unanibishiaga." Akasema je, sio 33 au 34? Tayari akambishia na hapo. Tuna kibali. Yaani kila kitu unachofanya kiendi. Kila mtu anakukia, kila mtu anakukosoa tu anakusema. Yaani una kibali. Hayo mambo yapo hapo jamani. Hata kama una idea nzuri kabisa, una kibali. Iko positive kabisa, tukifanya hii baba tunatoboa. Mama lakini mtu akubali tu. Haleluya. Kwa kuna mambo hata kama unafikiri unayaweza, umefundishwa mheshimu, mtii, fanya hivi. He, unahitaji kibali pia. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa bila kibali hapa duniani ya utoboi, kasi la moja hapo anayefanya shetani kwenye maisha ya watu, wanaondolea kibali. Hata kule kazini unashangaa mtu akupendi tu. Kuna mtu kumbe ameenda kwenye mwangu wa roho, ameanza kufukiza mavitu kwa ajili yako ili usikubalike tu. Haujafanya kosa lolote, mtu anakurukia tu. Yaani umetulia zako, mtu anainuka tu, anakuondolea kibali. Ndio wanachofanyaga. Wewe hujui. Wewe unafikia tu, "Oh, siku hizi binadamu wamebadilika sana." Sio wamebadilika sana. Haleluya, haleluya. Yesu atusaidie sana. Unahitaji kibali hapa duniani. Unahitaji kibali kwenye kazi zako. Unahitaji kibali kwenye biashara. Unahitaji kibali kwa watoto wako. Upate kibali. Kuna mambo unahitaji kibali tu utoboe. Na shetani anachotaka kufanya kwenye maisha watu wengi ili wafanye wasiendelee, ni kweli na kazi, ni kweli na fedha, ni kweli unajielewa, ni kweli una elimu, lakini anakuondolea kibali. Kila unayeongea naye anakuona huo. Kila unayefanya leo huo. Kila unayofanya yeye, hayaendi tu mambo. Kwa sababu gani? Ameminya kibali sababu. Bwana tusaidie sana. Unahitaji neema ya Mungu, kibali kiinuke kwenye maisha yako. Haleluya. Nimekuambia Yusufu kule Misri. Oh, jamaa alikuwa anatembea na kibali. Yaani watu walikuwa wanamuona, walikuwa wanamshobokea, shobokea Yusufu, jamani Yusufu huyu. Huyu yaha. Wana fikiri yule mtu wote pale aliendaje pale? Jamaa maandiko yanasema alikuwa mzuri. Sio mzuri tu kwa sababu ni mzuri wa sura, alikuwa smart pia. Ni mfanya kazi, ila anamka asubuhi anafanya kazi zake smart, iko vizuri, kapendeza, safi. Alikuwa na jola yake moja na fukwa na nyosha, liko safi na toka zaka. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Watu wa dunia, watu wa Mungu wanajua. Mwenye ni kwambie, watu wa dunia wanajua kwamba bila kibali uwendi. Unafahamu watu wa machawa? Unafahamu watu wa machawa?
Yani wale wenzako wanakuja tu, ah, mzee Buganda, mzee wangu wewe, ukifa uozi, hata ukioza unuki. Kuna kuna nini fresh? Unawapa hela tu. Wapo watu wa hivyo. Bwana asifiwe sana. Ukiona kiongozi anafanya jambo fulani la kisiasa, usijui kama anataka tu kufurahisha, anatafuta kibali. Ndio anachofanya, anatafuta nini? Kibali kwa watu. Wao wanaelewa, wao umekaa tu. Anasema Yesu ananipigania, umetulia. Haufanyi vizuri, hauombi, hauombi neema ya Mungu, umezubaa tu. Watakushinda kila siku. Huwa tunatafuta nini? Kibali. Amina. Bwana asifiwe sana. Hata wachei wanaelewa. Nimekupa mfano hapa. Mtu anaweza kaimba ni nyimbo baya, alieleweki. Kila mtu alisikiza, kila mtu alipenda. Ukipanda bajaji unasikia, ukienda kwenye isi unasikia. Ukisafiri kwenye basi unaikuta. Ukienda kila sehemu ina trend. Ina trend hiyo nyimbo ina maadili. Haina maadili, haieleweki, haina ujumbe wowote. Unafikiri nini? Wamerelease kitu ndani yake. Unafanya biashara yako imekauka tu, imekaa simama yenyewe hivi. Haina hata nguvu ya ziada nyuma yake. Huwezi kwenda. Lazima kuna nguvu ya ziada nyuma yake ambayo ni kibali. Haleluya. Wenzako ukifika asubuhi hawanaga aibu, wanawata kama moto fulani kanatoa moshi pale kwenye duka lao. Wanaweka pale. Unafikia wanafanya vao, nataka harufu nzuri. Nataka. Wote mnamiminika pale wa Pentecoste. Wapo mmejazana. Alafu nakuta mtu mwenyewe mhudumu hata ana taharaka, anafuata ratibu na muondoki mekaa tu. Anakaba sema hiyo nani shingapi? Hii 7000 huko ana chat. Wote tumejazana pale. Nikupe au eleweke, endelea asubuhi. Wote tumejazana. Unajui nini wamefanya? Wametafuta kibali. Bwana asifiwe sana. Ukiamka unapoenda kazini kwako asubuhi, rap unafika pale unafunga mlango kwanza. Usikimbilie kufungua. Wewe unafungua unajua mimi natoka wapi, mtu wa Mungu? Funga kwanza kama mlango, ingia ndani katika jina la Yesu. Ninawaita wateja kutoka Mariki na wateja kutoka kaskazini na kusini, kila mahali, maana Mariko anasema Bwana atakuletea watu wa mataifa kwa ajili yako. Waje kwenye biashara hii. Nunua hapo. Mimi siku moja nikakaa mjini pale, nikaangalia pale miomboni. Kila sehemu nasikia naona sim original, betri kamera 2028. Ukizunguka hapa 2017. Jamani, hao watu wanauzaje? Nilikuwa nasema maduka yote haya. Mimi nikipiga mahesabu ni mara ngapi nimeenda kununua simu? Mara moja. Miaka mingi iliyopita. Sasa hao watu wanaishije? Si unanielewa mtu wa Mungu? Yaani kama wewe umeenda mara ngapi miomboni kununua simu? Hukumbuki au mara moja? Sasa hawa ndio trend huko duniani. Watu wanaishije wale wanaofanya biashara pale? Wanalipa kodi pale pango. Mtaji kila siku unaongezeka. Na nyumbani kwao watoza familia wanasomesha, wanajenga na nyumba. Wanaishije? TRI wanalipa. Inakuwaje? Bwana asifiwe sana. Unahitaji kibali. Kufungua biashara ambayo watu wengi wanafanya, unahitaji nini? Kibali. Hata kama hawafanyi wengi, unahitaji nini? Kibali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Esta sura ya kwanza. Tumalizie huyo Esta. Esta sura ya kwanza. Watu wa Mungu, tunahitaji kibali. Tunahitaji neema ya Mungu ifurulie kwenye maisha yetu kwa namna ya pekee sana. Iachie kibali kwenye maisha yetu. Haleluya. Esta sura ya kwanza, mstari wa 9 tuanzie hapo. Tutaenda sura ya pili. Esta sura ya kwanza, mstari wa 9 nitasoma. Maandiko yanasema hivi. Tena Vashti Malkia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero. Hata siku ya 7 mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Bizda, Halbona, Bigtha, Agatha, za Thethari na Kalkasi, wale wasimamizi wa nyumba 7 waliohudumu mbele ya mfalme Ahasuero, wamlete Vashti Malkia mbele ya mfalme amevaa taji ya kifalme ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Malkia Vashti alikuwa mzuri. Kwa mfalme kafurahi. Akasema jamani, nataka niwaonyeshe mke wangu alivyokuwa mzuri. Kwa akawaagiza watu, mleteni. Angalia alichofanya huyo Malkia. Maandiko yanasema hivi. Bali Vashti Malkia alikataa kuja kwa mfalme, alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akagadhibika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati
Maana ndiyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Na karibu naye wameketi Kelshana, Akalshena, Shethali, Admatha, Tarshishi, Meresi, Malsena na Memukani, wale maakida saba wa Wajemi na Umedi walioona uso wa mfalme na kuketi wa kwanza katika ufalme. Akawauliza, tumfanyeje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme wa Asuero kwa mkono wa usimamizi wa nyumba? Bwana asifiwe sana. Nishie hapo kwanza, nikupe story. Huu mfalme wa Asuero alikuwa na mke wake ambaye ni malkia aitwa Vashti. Vashti alikuwa malkia mzuri, kwa alikuwa siku hiyo alicheza, alifurahia, mfalme akafurahia, akaita watu njoni muone. Alipokataa, alipoitwa akakataa. Sasa mfalme akakasirika sana. Kwa nini amekataa? Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sasa mmoja wapo wasimamizi akasema, Mungu akasema, mfalme, malkia jambo alilolifanya ni baya sana katika nchi yote. Kwa sababu kama jambo hili na watu wote wanajua kwamba malkia amekataa, kine huko wa wazalao wa umeza. Pasi kufumbiwa macho. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kotangaza mfalme atafute malkia mwingine, kwa sababu huyu hafai, atolewe kwenye mfalme kabisa. Amina. Haleluya. Kwa mfalme akatangaza kwamba mabikira wote, wanawali wote wakusanywe kwenye nchi, wawe sehemu watunze siku ambayo mfalme ataenda kujichagulia apate malkia. Sasa kwenye nchi kulikuwa na wana Israeli wako kwa utumwani, wako eneo moja. Bwana asifiwe sana. Na katika nyumba moja hapo kuna mtu mmoja anaitwa Mordekai. Mordekai alikuwa mtoto wa dada yake ambaye ni Esther. Haleluya. Haleluya. Na Mordekai alikuwa anafanya kazi na wasimamizi. Kwa siku hiyo Esther naye akaenda. Bwana asifiwe sana. Esther sura ya pili. Tunaendelea. Esther sura ya pili mstari wa kwanza. Twende mpaka wa 4. Baada hayo Asira mfalme Asuero ilipotulia alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme wale hudumu walimwambia mfalme na atafutwe mabikira vijana wazuri, na mfalme alete wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja na mabikira vijana wazuri wote, waende Yushani ngomeni kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa Hegai msimamizi wa nyumba wa mfalme, mwenye kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso. Na yule msichana atakayempenda mfalme na awe malkia baada ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme naye akafanya hivyo. Mstari wa 8 turuke. Maandiko nasema, basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mkononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mkononi mwa Hegai, mwenye kuwalinda wanawake. Yule mwanawali akampendeza, akapokea fadhili kwake. Sema akapokea fadhili. Akapokea fadhili. Yaani Esther siku hiyo wanawake wamejaa wengi. Alipoingia akapendwa. Yaani ghafla tu akapendwa Esther. Na yule mama naye watunza. Akafanya nini? Akapata fadhili. Kumbuka wapo kule hawa sio watu wa nchi ya Uajemi. Hawapo huko. Yaani wao ni watu wako sehemu fulani, kama mateka wamechukua mateka wako kule. Au na Waebrania, hawajui chochote. Bwana asifiwe sana. Akachanganya ile kwenye ile kundi akaingia. Haleluya. Maandiko yanasema akapendwa, akapata nini? Fadhili kwake. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema mzao yule mwanawali akampendeza, akapokea fadhili kwake. Naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi saba walio haki yake kwa nyumba wa nyumbani mwa mfalme. Pia akamhamisha yeye na vijakazi wake, akawaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Walakini Esther hakunilisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishe. Haleluya. Unaona? Unaona Esther aliyopata kibali akapewa special treatment. Sema special treatment. Akawa treated vizuri, akapokelewa, akapewa vifaa vyake vyote vya kujitunzia mpaka mfalme atakapomkuta, tena akahamishwa, akapeleka chumba fulani kizuri. Maandiko yanasema akakaa mahali pazuri.
Bwana zikweza. Hallelujah. Hallelujah. Huyu mtu alipata kibali. Sasa story ya Esther jeshi hapo. Bwana zikweza. Mungu akitaka kukutumia jambo fulani, akitaka kufikisha mali fulani, lazima akupe kibali. Bwana zifuwe sana. Lazima akupe nini? Kibali. Wangapi tunataka kutumiwa na Mungu? Vyovyote Mungu atakwambia tunataka kutumiwa, kibali hakitaki kukosekana kwenye maisha yako mtu wa Mungu. Ni kweli umeokoka, ni kweli mtumishi wa Mungu, mimi sikatai. Ila kama huna kibali hakuna mtu atakaye kusikiliza. Unaelewa mtu wa Mungu? Hakumtakia fanya nini? Atakusikiliza. Esta akaishi mle, akatunzwa mpaka mfalme akaja akamcha. Yaani kibali kuishia kwa yule mwanamke tu, mpaka mfalme alimpa kibali, akamchagua. Sasa sababu yote Esta kupata kibali ni kwa sababu tu ya tukio lilikuwa linataka kutokea mbele. Umenielewa? Ni kwa sababu tu ya tukio linataka kutokea mbele. Mungu alikuwa anataka awaokoe wana wa Israeli, wale wa Ibrania, na mkono wa Hamani kupitia Esther. Hakuna mahali popote ambapo unasoma unasikia habari ya Esther zaidi ya hapo. Kwa Mungu alimuingiza kwa mfalme kwa kibali, akafanya kazi yake, stoleke kisha pale. Ndio maana ile siku ambayo mfalme anamuita Esther baada ya Mordekai kuweka malalamiko kwamba nenda kumwambia mfalme ndugu yangu tunaangamia ama anataka kutuangamiza, akamwambia kwamba sasa mimi nitendaje? Mordekai akasema hivi, usipo tu. Akasema hivi, hujui kwamba uliujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Yaani fikiri amekuwa malkia ili yale maisha pale ikulu. No. Alikuwa malkia ili kwa wakati ule awaokoe wale wa Ibrania. Amen. Esta akasema anko kaongea jambo la msingi sana. Akasema sasa endeni mkafunge, watu wote kule wafunge Shushani ngomeni, wote wafunge huko. Na mimi na wajakazi wangu tutafunga, alafu nitaenda kwa mfalme kinyume cha nini? Cha sheria. Amina. Bwana zifuweza. Bwana zifuweza. Ikipindi kile mfalme ni kweli mume wako, ila kama kuna uwao. Kwa siku hiyo Esta akaenda baada ya kufunga. Kaomba kwa Mungu tupe kibali. Sijui aliomba nini Mungu wangu. Yaani pale alisema kama kufa ni kafe tu, niende nikaokoe watu wangu. Fika pale, mfalme alimnyoshia nini? Mtu ambaye alimnyoshana uwapo. Watu akashanga. Huyo mtu anafanya majito akapata kibali. Akamwambia sema chochote. Hata nusu. Jamani angalieni kibali kinavyochanganya watu. Akasema sema chochote malkia. Hata nusu ya ufalme wewe mimi nitakupa tu. Yaani mfalme kawa mdogo mpaka yeye anasema tu bwana mimi hata nusu nitafanya nini, nitakusema tu chochote. Amen. Sasa mimi kibali cha Mungu kilimzuia. Angeweza kusema tu nipe nusu ya ufalme. Akasema sijaja hapa kuomba ufalme wala nini, nina jambo. Na hili jambo sisi kukuambia hapa. Sasa mfalme sikia. Mimi nimeandika niandae karamu zote nataka mje. Haikuwa atafuta kibali tu. Umeona alivyo anafanya? Amefanya vizuri mtumishi wa Mungu. Kibali kashakipata, akaambiwa sema chochote. Akasema mazingira haya sio mazuri ya kusemea jambo langu. Ngoja nitengeze mazingira mengine. Akaandaa kalamu nzuri. Akasema mfalme uje na watu wako na Hamani usimsahau. Wakaja pale wakala mabufu, kuna mabufu wakapiga vitu pale, kuku nini wakala wakainua wakaenjoy. Esta akafunguka. Hamani alipofunguka mfalme akakasirika popo. Akasema ni nani? Akasema huyo hapa. Akasema kama tena. Mfalme yule yule alitoa muhuri wake na pete yake kwamba huyu mtu waraka atakayopeleka Hamani kule watu wale wawe kweli. Yule mfalme anakuja kuipingua sheria yake mwenyewe kwa sababu ya Esta. Si mfalme alikubali jamani? Si mfalme alikubali kwamba watu wawe? Kesho baada ya mtu mwenye kibali kuingia. Ayayayayaya. Mfalme mwenyewe akasema huyo Hamani akamate auawe. Bwana zifuwe sana. Nimekwambia bila kibali watu watakunyanyasa. Bila kibali huwezi kutoboa. Bila kibali huwezi kupita. Bila kibali huwezi kwenda popote. Unahitaji neema ya Mungu kwenye maisha yako ili iachilie kibali mbele yako. Ili iachilie kibali mbele yako. Esta kama singekuwa na kibali jamani, leo stori za watu singezisoma. Zingo zimeishia hapa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah.
Esta akwenda pale na mambwembwe, oh, magauni marefu akajizungusha. No, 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 no. Alienda kwa sababu anajua yeye mtumishi wa Mungu, alienda na kibali. Amina. Kibali huwa kinawachanganya watu. Mwenye nikwambie. Kibali huwa kinawachanganya watu mtu wa Mungu. Kibali huwa kinawavuruga watu. Amina. Watu wenye mitazamo yao na principles zao na kanuni zao, wanapokutana na mtu mwenye kibali, huwa wanababaika. Huwa wanababaika. Bwana zipiwe sana. Huwa wanababaika. Yani hawawezi kukataa chochote. Utakachosema tu. Yani wanababaika babaika. Kwa sababu gani? Kuna mtu mwenye mkono wa Mungu amekutana naye. Bwana sifiwe sana mtu wa Mungu. Natamani uondoke mchana wa leo ukamwambie Bwana, ni kweli nimefanya kazi kwa muda mrefu. Ni kweli nimepambana sana. Mimi nimesoma ndio. Ni kweli najua hili na ile. Lakini nimejua kwamba bila neema yako sitoboi. Leo naanza upya. Mimi na neema ya Mungu, neema ya Mungu na mimi. Mimi na neema ya Mungu, neema ya Mungu na mimi. Mimi sitaenda bila neema ya Mungu pamoja na mimi. Ndio maana Musa akamwambia Bwana, bila uso wako hatuendi. Alikuwa anataka Mungu aende nao. Bwana zipe sana. Alikuwa anataka Mungu aende nao. Ukienda mwenyewe bila neema ya Mungu, umeenda peke yako. Unaenda kama unaenda, ila unaenda kupotea. Ila wanaona neema ya Mungu hawapotei. Hawapotei watu wa Mungu. Haleluya. Lakini jambo jingine, neema ya Mungu inakulete, inakulocate, inakupeleka mahali sahihi na inakuletea watu sahihi. Amen. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu. Kuna mtu mmoja atasoma kitabu cha Kitabu cha Matendo ya Mitume, anaitwa Cornelio kama sijakosea. Bwana asifiwe sana. Ya Cornelio. Haleluya. Haleluya. Cornelio alipokutana na Mungu akamwambia, malaika akamtokea akamwambia mtafute mtu mmoja aitwa Simoni Petro. Bwana asifiwe sana. Aje, atakwambia yakupasayo, atakwambia kufanya nini? Kuna kitu nataka ukijue. Huwezi kujua popote, kuna mtu. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu utakapokutana naye kwenye maisha yako yanabadilika. Kuna mtu. Watu wa Mungu, kuna mtu. Hebu sema kuna mtu. Unahitaji mtu tu mmoja ambaye Mungu atakuletea. Kuna watu wengine wanahitaji. Kuna watu wengine maisha yanabadilika watakapokutana na mke au mume wake. Umenielewa eh? Yaani kuna mtu utakayeolewa naye au utakayemuoa. Huyo mtu atafanya maisha yako yabadilike. Kuna wengine kwenye biashara, kuna mtu tu humjui, utakayekutana naye ataongea kitu ambacho kitakubadilisha. Atakupa idea ambayo itabadilika. Huyo mtu kukutana naye hivi hivi, unahitaji neema ya Mungu kumvuta huyo mtu. Kwa sababu sio wewe tu unayemtaka, watu wote wanamtaka. Atafikaje kwako watu wa Mungu? Havuke Dar es Salaam Mbeya kote, havuka je kanga mtivila ngaka kwako hodi, unafikiri rahisi? Unahitaji neema ya Mungu. Haleluya. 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 Kuna watu ukikutana nao hawakupi chochote, ila ukikutana nao tu. Kama unanielewa. Kuna mtu mmoja alikuwa na shida. Alitaka kukopa. Ana shida ya fedha, akaenda akamwambia, akamwendea tajiri mmoja. Akamwambia, mzee, naomba nikopeshe, na shida. Akamwambia, okay sawa. Twende. Akatoka na nje wanatembea. Wanatembea. Walikuwa kama maeneo garden wanatembea, wanaongea. Akamwambia, sasa afika mshaka mbe sasa. Nenda, mimi sina cha kukupa. Ila ukirudi hapa maisha yako usiniambie chochote. Bwana asifiwe sana. Ile mtu aka sasa imekuaje? Mimi nataka hela. Bwana asifiwe sana. Jamaa alivyoondoka kesho yake, watu waandishi wa habari wakamfuata. Wakamwambia, "Ise, tulikuona jana na fulani. Uko unaongea nini?" Baada ya pale simu zikapigwa. Zinafanya nini? Sasa na wewe bwana, leo wewe ukikutana na rais leo ukakaa naye tu dakika mbili. Watu wanaanza kesho, watu watakufuata. Hajakupa chochote. Umenielewa mtu wa Mungu? Kuna mtu ukikutana naye tu, watu ukaonekana umpiga naye picha tu ka. Maisha yako yanabadilika. Si kama umenielewa watu wa Mungu? Umenielewa? Kuna mtu ukikutana naye wewe, maisha yako hajakupa chochote. Ye jinsi alivyo, anayeheshima, anayeheshima.
heshima, anayo status, kwa sababu umekutana naye anakuambukiza. Watu wanaanza kukufuata. Si kama mnanielewa? Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Kuna watu ukikutana nao wanageuza maisha yako. Hawakupi chochote. Yaani the way walivyo tu wanawavuta watu wengi waanze kukutazama na wewe. Kwa sababu watu wengi wanamtazama yeye, wakikuona upo naye, wanasema huyu ana kitu. Huyu ana kitu. Kwa nafikiri watu wanafanikiwa sivyo hivyo tu. Ukikotokea mbele ya watu wakuu, ukaonekana haitebo pale ya mkuu mkono umekaa kwa nyuma hivi. Kesho nashangaa, mzee tulikuona pale kwa mheshimiwa vipi bwana? Tayari tajiri. Tajiri sema, wanaanza kutokea. Kwa nini? Tayari kuna kitu ulipokutana na mtu mwenye ukuu ndani mwake, alikuachia. Unahitaji neema ya Mungu kufikia hapo kwa hao watu. Bwana asifiwe sana. Jamani, unahitaji neema ya nani? Wewe jinsi ulivyo, umezaliwa kule pawaga ndani ndani, haki ya nani? Huwezi kufika popote. Nakwambia ukweli. Bwana tusaidie sana. Ni kweli, hata kusoma hujasoma sana tu kama mimi. Haleluya. Ukiangalia watu wote unaojua nao ni ordinary people, watu wa kawaida tu kama mimi. Hata ukinipigia simu bwana, nimekwama hapa, nitakupa tu sababu na mimi. Haleluya. Unahitaji watu, mtu wa Mungu, ambao wataletwa na neema ya Mungu kwenye maisha yako. Unahitaji watu. Useme tu mimi kwa sababu niko hivi basi natosha. No, unahitaji watu. Hapo ulipofika sio mwisho. Bwana asifiwe sana. Ulipofika sio nini? Sio mwisho, unahitaji watu. Wangapi unahitaji watu? Wangapi unahitaji mtu? Kuna ngoja nikwambie, utakutana na mtu atakayekupa unachotaka. Utakutana na mtu atakaye kuonyesha unachotaka kilipo. Amina. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu atakuchukua atakwambia chiki hapa chukua. Kuna mwingine atakwambia nenda pale. Nenda pale. Utakikuta. Amina. Hao wote unawahitaji. Sio kiroho hata kimwili, unahitaji watu. Katika maombi utakao yaombe saa hizi, ili uweze kuendelea kwenye maisha yako ya kimwili au maisha yako ya kiroho, unahitaji kumwambia Mungu, nikutanishe na watu, nikutanishe na watu, nikutanishe na watu. Mwambie Mungu akutanishe na watu. Ni maombi ambayo tangu mwaka huu nilipoanza kuingia mwaka huu, nimwambia Mungu, nikutanishe na watu sahihi, nikutanishe na watu sahihi. Sio wengi. Unaweza kuwa na watu wengi ukija kwenye Facebook yako hapo, na majina kama 500 nimesema. Hao watu unachati nao, unachati nao nini? Hamna unachotamana chochote, mnachati tu jana ilikuwa safi, usiku mwema basi. Wow. No. Kuna watu kitemee message moja tu. Ngoja nikwambie, watu wenye vitu vingi vya kukupa huwa wachatigi sana. Nakupa tu mfano mwepesi. Kuna mtu ukimtumia message leo, kwa mfano, nikuza mfano, ukapata namba ya mkuu wa mkoa, sawa? Ukasema habari za saizi mkuu wa mkoa, hiyo haijibiwi. Andika habari za saizi mheshimiwa, mimi ni fulani, naishi Mtuvila, na shida 1, 2, 3. Nashukuru sana kwa kuwa ombi langu utalifanyia kazi. Afu kausha, endelea maisha yako. Kuna siku atakutana nayo. Hii habari za saizi ni nini? Habari za saizi ni nini? Asilimia kubwa watu nionao ni hao, habari za saizi, mambo poa, shwari, kwema, unaishi hapo. Bwana asifiwe sana. Unahitaji watu ambao ukituma message moja tu, wakupa jibu moja tu, inatosha kuyabadilisha maisha yako. Hawa watu wa Mungu hawaleti kwa sababu unajuana na connections ya nini nini. Wanaitwa neema ya Mungu. Wanaitwa kibali cha Mungu. Wanaitwa kibali cha Mungu. Hata kwenye biashara, kwenye kazi, unahitaji watu tu, watu kupigia simu moja tu. Haleluya. Mimi wakati natafutaga kazi nilipigwa simu hii moja tu. Nikaulizwa, unaingia darasani lini kufundisha? Niulize hilo swali. Hamna interview. Wewe ndo fulani, tumesikia habari zako. Unaweza? Ngambia naweza. Ndio maana ulipata taarifa zangu. Unaweza. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Moja tu inatosha kubadilisha maisha yako. Mtu mmoja tu anatosha kubadilisha maisha yako. Natamani utoke hapa ukamwambie Mungu, nashukuru kwa marafiki wote ulionipa, sio wabaya. Ndio maana naendelea. Ila nataka sasa unikutanishe na mtu atakayebadilisha maisha yao. Watu wa Mungu, huwezi kuishi mwenyewe. Huwezi kwenda mahali unakotaka kwenda bila Mungu kusaidia. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa? Unahitaji watu wewe.
Ah, mimi najua yote, hauwezi kuniambia mtu chochote. Haya. Kunahitaji watu. Tena sisi mtu tu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa mchana wa leo? Wangapi wamenielewa mchana wa leo? Nataka uinuke mahali ulipo. Hebu simama miguu yako mahali ulipo. Nataka usimame miguu yako mahali ulipo. Uanze kuingia ndani ya moyo wako. Umwambie Mungu, ni kweli nakupenda. Ni kweli nimekutafuta. Ni kweli nimekuomba. Lakini leo nageuza maombi yangu. Ninaomba neema yako. Ninaomba neema yako. Ninaomba neema yako inipe access kwenye mambo ambayo mwanzoni nilikuwa siyaoni. Kwenye mambo ambayo mwanzoni sikuwa kuyaweza. Naomba neema yako inipe kibali. Neema yako inikutanishe na watu kwa sababu nahitaji kupiga hatua. Hallelujah. Abu inoni.